Kuuliza mwambie Bwana ana haja nawe. Mfalme mwanakondoo, niko hapa nipande mwanapunda kwa ajili ya wewe kuingia Yerusalemu. Nikufikishe eneo la tukio, alafu wewe ufanye mapenzi yako.
Baba, nilikufikisha eneo la tukio. Na ukiona bado nang'ang'ania njiani nisukume Bwana. Wewe una nguvu kuliko mimi za kuniondoa mibalani na ukasimama wewe. Halafu ukafanya mapenzi yako na kusanyiko hili Bwana. Saidie Bwana. Ukanivae macho kwa macho. Mikono kwa mikono, miguu kwa miguu, kinywa kwa kinywa. Uwe tu umebadilisha box. Ulilolitumia mchana, ulilolitumia asubuhi. Kwa nini box nyingine dhaifu tena jioni hii? Halafu ingie wewe mwana kondoo wa kale. Halafu utumike na mkutano huu tena Bwana. Sisi wote ni vyombo tu mikononi mwako. Wewe ndiye mfinyanzi, wewe ndiye utumikaye. Wewe ndiye roho wa hudumuye. Wewe ni roho wa hudumuye Bwana. Basi hudumu wewe kwenye jioni hii. Sote tukae pembeni mfano. Asante Mungu mpenzi. Tamalaki kwa mkutano huu. Tunapokwenda kusoma neno lako, ukahusike pande zote. Wewe uwe yote katika wote. Bariki mkutano huu. Baba, sote ukatozame kupitia damu. Najiachilia katika mkono wako wenye nguvu. Tukombeana neema moja kwa mbili. Katika jina la Yesu Mungu mpenzi. Amen.